tumeteseka sana sana kwa muda mwingi. Ni kama njia hii ilitengenezwa miaka 8 iliyopita. Na imekuwa tu tukilia tangia miaka hizo ambazo zimepita. Na juzi tulitengeneza WhatsApp group na tukajua kwamba tulielewa tu takuwa tutafanya fundraising, maana msaada wa serikali na mheshimiwa wetu tumeona kwamba it is in vain. Punda hata iende hapa kuchukua mahindi. Eneo hili la Chepsion tunapanda mahindi, tunapanda viazi, tunapanda mboga, na wakati mwingine wakati wa mvua tunaenda na punda Chepsion. Lakini sasa hata punda haiwezi kufika kwenye soko. Wamama hawafiki soko. So this road, as you can see, it is very pathetic. It is also impassable. And those who are responsible, they are sleeping on their job. So they must wake up or we are calling for them. As you can see, we are in campus. Throughout the day from morning to evening. Is this the kind of life? Somebody, are you on right the one's road? Not your tour. So we can, yes, we can unanimously say we are not your tour. If this is the way to Chepsion, are we really in freedom? Barabara hili inatoka kutokea pale eneo la Lutheran pale kwa kanisa ikielekea Kiletien ikienda paka sehemu inaitwa Nyautison. Na hii barabara ni ya national government undercare. Changamoto nyingi tunapata kama wananchi kutoka eneo hili. Soko letu ni Chepsion. Mazao haifiki kwa soko sasa. Hivyo. Access tunateksiwa. Chusi tulipata shida, kuna familia walikuwa wamepoteza mpendwa wao. Kutoka eneo hili nimesimama, ilibidi kilomita 2 mwili ufike nyumbani watu wakipepa kwa mkono. Hiyo ni kabisa ni kilio kabisa cha haki.